kuwa mchungaji wa Lododo PAG. Na nikijaribu kupima umri wangu na umri nilianza kuhubiri, umri miaka ambazo nimefanya kazi hii zimepita mbali sana miaka ambazo nilikuwa nazo wakati nilianza kazi hii. Bwana Yesu asifiwe. So napokutana na vijana huwa nawakumbusha kila wakati ya kwamba mnapokuwa katika mambo haya ambayo mko, you are awareness. You are awareness. So endeleeni. Bwana Yesu asifiwe. Tulianza huko chini, tunaendelea na hadi wa leo sijawahi ona mtu ambaye anamtegemea Mungu, Mungu akimwacha. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa hivyo fanyeni kazi hii. Mtu amezungumza hapa, kiongozi wenu amesema kwamba nataka anaomba tuanze kitu inaitwa KMAS. KMAS ni Christ Ambassadors in Mission, isn't it? Yes. Sina maanishanga hiyo? Yes. Na ni jambo zuri sana. Nakumbuka tulianza huko sisi, tumefika mahali hapa. Na mkianza tunawaunga mkono. Amen. Hallelujah. Amen. Kwa sababu hata kama tume itakuwa juzi tu hapa mbele tu nitasherehekea mwaka wangu wa 50 na ngapi. Lakini hata kama nitasherehekea mwaka wangu wa 50 na sijafikia kile kiwango cha kuvaa longi kama nimeegemezea mahali. Nasimama tu kama mtu kwenye hapo bado na ngoma. Haleluya. Kwa sababu Kristo ninaye mhubiri ananitia. Haleluya. Napoendelea kuzeeka ananifanya kijana kila siku. Haleluya. So nikipata uwezo wa kuvaa longi nafanya tu. So mtakapoanza tutakuwa naye. Amen. Kwa sababu tunataka tugeuze ulimwengu huu chini juu. Tukiambia watu maneno ya Yesu. Amen. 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 Leo imekuwa watu wamekuwa wakisherehekea kuvaa nguo nyeupe, sorry red, kuvaa nguo ya kitamu. Kwa sababu wanasherehekea siku ya wapenda nao. Isn't it? Yes. Aye. Sina hivyo? Yes. Happy Valentine. Yes. Bado mko? Yes. Jioni hii nataka nimletee mpendwa mwingine ambaye ni zaidi. Nataka niwaletee mpendwa mwingine ambaye ni zaidi na yule ambaye unamsherekea. Mpendwa ambaye anaitwa Yesu Kristo. Yes. The man who saved me years ago. Amen. Hallelujah. Amen. Na tena ako tayari wewe kukuokoa. Amen. Nataka nisome. Tasoma wimbo ulio bora. Wimbo ulio bora. Wengine wanaiita songs of songs, wengine wanaiita songs of Solomon. Wimbo la kuita zinembo zote. Mlango wa tatu nani kwa Kiswahili anisaidie? Nisaidie na Kiswahili kile kizuri, nisome Kiswahili. Niko na Kiingereza. Kile kile Kiswahili kizuri. Kama ina I like this one. Inasema hivi: usiku kitandani nalimtafuta. Mpendwa wa nafsi yangu nalimtafuta. Nisimpate. Nikasema haya, niondoke nizunguke mijini, katika njia zake na viwanjani, nikamtafuta mpendo wa nafsi yangu. Walinzi wazungukao mjini waliniona.
Je, mmemwona mpendwa wa nafsi yangu? Kitambo kidogo tu nikisha kuwaondokea, nikamwona mpendwa wa nafsi yangu, nikamshika, nimwache, nisimwache tena. Hata nilipomleta nyumbani mwa mamangu. Chumbani mwa mamangu. Mamangu aliyenisa. Hallelujah. Nataka nizungumzie kwa muda mfupi ambayo mmenipa, mpendwa wa halali. Hallelujah. Siku hii ukienda ukialikwa kwenda harusi, utapata harusi nyingi sana, si za vijana, si za wavulana na wasichana. Harusi nyingi sana ni harusi za wazee. Wazae ambao wanajaribu kuidentify kufanya ndoa yao, yani sasa wanairenew. Lakini hata kama wamezeeka, huwa ninawashukuru sana siku ile ya harusi. Haleluya. Wakati wanaimba ni siku ile ya kumkiri Mwokozi, moyo umejatele kunyamaza hauwezi. Siku ku ya posha dhambi zangu ku ananiongoza mimi. Siku ku kitu ambacho nakipenda sana, nadhiria ngu ya mbele nitaiwe eka daima, hata ije siku ile ya kuonana twasa. Wakati wanapoenda katika harusi, hata kama ndio wamezeeka, yule mama terasesitimajia uso wakati anatapa samu ni kama analia. Na hizo ndizo harusi ambazo watu wanajifanya za siku hizi. Wapendwa, za wasichana na wavulana zilienda wapi? So mtu huyu ambaye nataka ni kuzungumzie anaitwa Suleimani. Na Suleimani ambaye alikuwa na wana wake 1,000. 1,000 wana wake. Hata kama alikuwa anazunguka kwa nyumba ya mwanamke mara moja baada ya miaka 3.5. Na alikuwa mfalme mkubwa wa Israeli. Lakini ilimbidi aondoke usiku wa manane. Akatoka, anasema nikaondoka kumtafuta mpendwa wa nafsi yangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hata watu ambao wanazunguka mijini walipokutana na Suleimani, akawauliza swali rahisi sana. Je, mmemwonea? Sorry, acha niulize kwa Kiswahili yake maragoni. Mmenioneako mpendwa wa nafsi yangu? Wakasema hatujamuona mpendwa wa nafsi yangu. Walipowachana akaendelea kutafuta. Watu wale waliulizana, wakaulizana ni pepo la aina gani mtu na wanawake 1,000 bado hawezi kulala? Mfalme mzima, na unajua mfalme, kitanda cha mfalme ni kitanda ndo jalo anaitanga odendo. Unajua odendo odendo ni nini? Sorry, unajua kedende ni nini? Kedende ni mahali ambapo ukitembea panacheza cheza. Haleluya. Biblia inasema mfalme akiwa amelalia kile kitanda ambacho kenyewe kinaimba lala nice.
anaondoka usiku, anaenda kumtafuta mpendwa wa nafsi yake. Hallelujah. Amen. Unajua kuna watu ambao ni polygamist, unaweza kuoa wanawake wengi. Nataka nikwambie ukioa hata 20, kile kitu unachotafuta ndani mwa mwanamke wa 20 hautakipata. Bado utakikosa. Hallelujah. Amen. Unajua mfalme huyu alifikiria ya kwamba atapata pleasure ndani ya wanawake wengi. Kuna watu wengi wanafikiria wakisoma na waende juu zaidi watapata pleasure. Wataishi, watapenda, watatulia. Lakini nataka niwaambie wapendwa, tuko na mtu ambaye anaitwa Yesu. Wakati umesoma hata kitabu ziwe zimeisha na huna Yesu, hakuna amani ndani ya maisha yako. Hata wanawake wote ulimwengu mzima wakupee, bila Yesu ni bure. Ikabidi mfalme aamke usiku ngai usiku. Na unajua mfalme anawekewa maji, anawekewa wacha niseme hata kitu ambacho akiendani na usiku, anawekewa kachumbari, anawekewa maji ya machungwa, anawekewa kitu ya kumpepeta apate hewa. Lakini akaondoka usiku kwenda kumtafuta mtu mwingine. Huyu mtu ndiye ninayemhubiri. Anaitwa Yesu Kristo. Unapompata Yesu Kristo hai, umepata yote. Katika yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Biblia inasema Suleimani alipoachana na wale wazungukao uwanjani usiku, anasema kisha nikampata mpendwa wa nafsi yangu. Brethren, Jesus will never let you down. Amen. Wanaambia watu wa kanisa langu, mke wangu tunapendana sana, tulioana. Nilimuoa 1991 when she was only 19 years old. Na mimi nilikuwa 20. 20. I married my wife at 20. Naye akiwa 19 years. Lakini nataka nikwambie ndugu, inafika siku. Hallelujah. Wakati vitu haviendi vizuri, mpaka mke wangu atafika siku wakati nitakuwa nimefunga macho, nimetangulia mbele za haki. Ataanza kuhesabu masaa. Anauliza anyama alikata roho saa ngapi? Shemasi yako wapi? Watu wa kanisa wanapokuja, naye ameenda bedroom huko amekaa, anauliza shemasi, mlindi zake mlumba, ningeweka mtu nje ya nyumba yangu niliyoichenga. Anasema mtaweka nje kwa sababu upendo huo umeishia mahali hapo. Lakini nataka nikwambie ndugu, upendo wa Yesu huo hauna mpaka. Yesu ataendelea na wewe, atasimama pamoja nawe hata wakati wake watakukataa. He will never let you down. Jesus Christ. Ndani ya wanawake 1000 Suleimani hajapata amani, anaenda kumtafuta mtu mwingine ambaye atatuliza moyo wake. Anaitwa Yesu. Dada, ndugu, ukiwa na Yesu wewe ni tosha. Amen. Kuna wasichana wengine ambao ni ajili. Ajili. Unajua mtu ajili? Mtu ajili kwa Kiswahili ni mtu sura mbaya, ngai. Unajua kwa wengine hatungeoa. Niliwaambia mimi nilioa nikiwa mapema sana. Nilioa mapema sana. We were too ugly. Lakini kitu ambacho kilitufanya tukaoa, tuliokoka. Unapookoka
regardless of how ugly you are. Yesu anakuingia, anakurembesha, anapokuingia, anakurembesha, anapokurembesha, hata hukusoma. They will call you madam. Kwa hii Valentine wala mbao wamevale hivi utasalamiwa sana. Kwa nimalize ili uende haraka kama bado mchana hivi. Waone hiyo nguo ya red. Nakwambia dada. Nakwambia barabarani. Dada, habari ya Valentine. Why? Kwa sababu ulimkubali Yesu. Na Yesu atakuingia, Yesu atakurembesha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niko karibu kuisha, nimebaki ngapi? Mebaki dakika ngapi? Hata wengine hawaangalii. Kwa hivyo Yesu anapokurembesha, unapata nafasi ya kuoa. Unapata nafasi ya kuolewa. Hata wengine tulipokuwa shuleni, tulikuwa tunakaa kama midioka. Tunatoka na makamasi. Lakini ile makamasi ni nani alimaliza? Yes. Mtu ambaye anaitwa Yesu. Yes. Biblia inasema Suleimani akagundua umuhimu wa kuwa na huyu mtu. Mtu mwingine amuongeze kwa wanawake 1000. Biblia inasema alipompata alisema nitamkamata, and I will never let him go. Nitamchukua ndani ya chumba cha mamangu ali. Wacha nimalizie hapo. Unajua mama anapokuwa na kitoto kwa mgongo anataka kuingia ndani ya gari, ndani ya matatu, utaona wakati matatu inasimama, mama anakuwa very much careful. Hallelujah. Ama si hivyo. Atafika anapokaribia mlango utaona hata anapiga ngaje hesabu. Anaanza mwenyewe, anaanza kubadilisha, analeta mtoto mbele yake kwa safety ya mtoto. Sababu anajua nikiingia niwache mtoto mpaka atajigonga kwa pale hicho. Mtoto atabaki hivi. Kitambo kidogo unapata ako mbele. Anaingia ndani ya gari. Kwa hivyo Suleimani anasema mama anajua kutunza mtoto wake. So nikipeleka mtoto wangu ndani ya chumba changu, ndani ya chumba cha mama yangu aliyenizaa, mtoto wangu ni very safe. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Na sisi tuko na chumba cha mama yetu aliyetuzaa. Si tuko nacho? Waje niseme hivi. Nimemalizia hapo. Ubiri tena siku nyingine. Mwa kipatia nehe. Wacha natuna. Wacha niseme. Unapolisikia neno na uliweke ndani ya kichwa, nataka nikwambie ni rahisi sana kitu kuja kutoa. Kwa sababu kichwa iko na mambo mengi sana. Na ukitaka kuchukua wokovu wa neno la Mungu, neno lizuri. Weka neno lizuri. Wacha liingie katika masikio ya kwako. And then linapoingia kwa kichwa, usiwache neno la Mungu likae. Leo tumekuwa mahali kwa kamati kidogo. Tumekuwa mahali kwa kakamati kidogo. Hapo kakamati kakashindikana. Alifika mahali ajenda tulikuwa nazo zikagonga ukuta. Yaani unapopata yale maneno ambayo unapata, maneno yale mazuri unayaweka kwa kichwa. Ukitaka yawe na akiba mzuri, usiwache yakae kwa kichwa. Sababu kichwa itakuwa na mambo mengi yatakayochukua. Unajitoa kwa kichwa, unaliweka ndani ya moyo wako. Amen. Mwandishi mwingine atasema, nimeliweka neno lako ndani ya moyo wangu, nisije nikakutenda dhambi. Hallelujah. Nitakapo mpata mtoto wangu, nitampeleka ndani ya chumba cha mamangu. Hallelujah. Chumba cha ndani kabisa. Neno la Mungu ndugu weka ndani ya moyo. Na liwe chemichemi ndani ya maisha yako. And you will never fall. Hallelujah. Hata uhitaji pastor akuangalie ndio usimame vizuri. Ah, neno linakwambia tu this is wrong, this is right. This is wrong, this is right. Sababu iko hapa. Ha. Go this, go. Na unajua sisi wapende, we don't go in a style. No, we go in the spirit.
Na hukumu iko na inakuja. Na kila mtu atajisemea maneno ya kwake.